Habari zenu? Najira mtu anazali kwa na room hapa kuna kutumia vitu hapa kuna huwa mtu this is a visible connection sasa unataka kuua mtu unataka kupiga mtu risasi na kikupiga chini sio unajua ni wazalia siko na nini siko na hiyo ni ya kuzuia siko na ngao kila mtu akona ngao kila mtu akona ngao yes sir sijia kila mtu akona ngao kila mtu akona kofia hiyo ulize kwanza mawe na rungu ndio gani unaweza kuwa gani hapo huko nguo mtu sio umeua mtu yongiwe wewe tu utakuwa ndani atakuwa usitatanishe maisha yetu tafadhali wakati tunaenda na bunduki na tia gas hapana tia gas ni sawa tia gas ziko kwa ofisi ziko mingi yes sir you are right sikia sasa niwaambie kitu moja tia gas ziko mingi kwa ofisi okay rungu ziko mingi hakuna kutumia bunduki au utakuwa wapi hapo nyinyi mtakuwa mbele mimi nakuja nyuma yenu niangalie unasikia wewe tunaanza nani kwa mbele na mimi kila mtu kwa uniform yes sir kila mtu amoja uniform yes sir yes sir kitu toa kitu toa kitu hapo ndo nasali kwa kile wewe unaangalia wenzako wa wazao wao umebadili kitu hata kama nimewaita abrupt eh kama ningeweita mko na uniform ningekuwa kitu kama hii ndio kitu haraka ndio kitu haraka respect okay na ni sema mwenye nani atajua mtego hapo hiyo hiyo mwenye ndio kesho ni maandamano unaona hapa ndio unataka kwa kama raia wa kawaida yes sir unataka maandamano hapa afande mimi nitakuwa ndio wana msikia kama huyu huyu mtu amevaa mask kwa hiyo mimi nitakuwa ndakala eh ama kwa mgonjwa wewe corona ilija ama corona iko okay sawa sawa sasa nataka kila mtu akue tayari unasikia kila mtu akwe nini yes sir kila mtu akwe nini tayari uko tayari yes sir okay. afande niko na swali unaona swali naweza letanga au akienda huko kupigana mawe mimi ni naleta tear gas na waleta tear gas safari kila mtu anakuwa na supply kila mtu anakuwa na tear gas unasikia afande mawe ni baya hiyo bunduki yenye umebatiwa iko na nini hapo mbele kila mtu anakuwa na tear gas hakuna kutumia risasi na maandamano bila tear gas ni sio maandamano sio maandamano sio maandamano kasi mbele tear gas sije nikwambie hapa hakuna kuumiza mwananchi labda kuomba unasikia wewe sikia hapa ni kugonga mwananchi sikuuza unasikia nikutoa wewe unasikia kuna mwingine kwa sala tunagonga gonga kidogo unagonga gonga kidogo mtu ajileta kichwa unaweza kama ukenda kwa sikuza ndani kama tunataka kuguza kesi hapo lazima hapa unasikia yes sir na kuna swali lingine nosa ukandisi basi ndio hivi vita hivi yes wewe